Samahani. So umeenda wapi? Mkuu, pole sana. Lakini kwa nini shangazi wanitesa hivi? Tulia, utapata nguvu zako. Bye. Shangazi. Mshangazi. This is not fair. This is lingua franca misconfusion. What can I do? My power. Nguvu zangu. Sasa mbona mganga aliniambia mwanaume wa kwanza atakayekutana naye njiani ndo atakayenitongoza, lakini ule kaka nimekutana naye hakuna kitu chochote alichoniambia. Hivi mimi nina mkosi gani? Samahani dadangu, naomba unipeleke, baadaye utaendelea tu na safari yako. Samahani lakini dadangu. Hivi wewe, hizo dada zimetoka wapi? Yaani kwa sababu tangu mimi na wewe tumekutana hapa ni dadangu mimi na wewe tuna undugu. Yaani mpaka nawaza sio nimkubali yule mchawi. Maana nadhani peke yake ndo anayenipenda. Nimewamaliza waganga wote na naona tu anaenda kunimalizia kipato changu. Mungu wangu, naomba tu nisaidie. Yaani kwa hapa nilipofikia nimechoka. Naomba tu nikuachie wewe Mungu, kwa sababu wewe ndio unayejua hatima ya maisha yangu ni nini. As if they are about to cry, all at a Mbala mbele mbili. Karibuni sana watoto wa 2500 kasoro tu Bukujelo. Niambieni mabosi zangu, ni ujio gani mmekuja nao? Swalekta mganga, kwanza hongera sana baba wewe, unajua mpaka unajua tena. Yaani ule binti atabaki kuwa dango wa kitambaa cheupe na chira, afu ndoa sasa atuachie sisi. Au unasemaje shoga yangu? Ina nini la kusema zaidi ya kugongelea msumari tu? Yaani mganga, hapo ulipoishia naomba ukazie mara 2 yake, ndio nataka aonekane hivyo. Alafu mganga, kwanza umempiga pigaje yule? Nimepiga pigo la misondo. Sawa sawa. Mimi ni mganga mkubwa sana, lakini naangalia kuna watu hapa mtaani wanakuwa wanafiki. Wananinafikia hadi mimi nitakuja kuwafanya kitu kibaya, alafu wanione mimi nywele mbili mbaya. Unajua ni kwa sababu gani najiita mganga wapelekee moto? Kwa sababu ni bingwa wa kutibu magonjwa yote yale yanayomsumbua binadamu pamoja na majini. Sasa mganga, yaani mimi ombi langu lilikuwa ni moja. Yaani hapo ulipoishia uzidishe kabisa. Yaani nataka kila anakopita aonekane kiumbe cha ajabu. Haswa. Sasa, alafu tena sasa ninachotaka cha kuongezea yule mbwa yule anayejikuta piskali. Yaani nataka hivi, unatuona sisi ndio tuonekane vio vya pale mtaani, kama wachumba wakija waanzie kwetu, tuolewe sisi kwanza, afu yule kipororo yule mjinga yule abaki mimi. Shoga, hilo nalo neno. Mganga, mbona unaniangalia hivyo? Wewe mbona unaongea sana? Inaonekana jana usiku umetoka kulala na bwana, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Nilipogongolea panatosha, na nilipochomeka pamechomekeka pakubwa sana. Siwezi kugongelea tena. Hebu kuweni na moyo wa huruma. Naombeni muondoke. Sawa mganga. Kwenda tunaenda, lakini tutarudi hapa hapa. Toka, mnaniangalia hamnijui? Mimi si mganga wapelekee moto. Au mnataka na nyinyi niwapelekee moto? Lakini mganga,
mbona kama vile umechukia? Yaani umeamua kutufukuza hapa kilingeni kwako, na unajua fika bado hatujatoa hata shukrani zetu. Swadakta kabisa. Mimi waga natanguliza pesa mbele kuliko kupeleka makalio nyuma. Naombeni muweke sadaka yangu hapa, alafu mgeuke, mimi mniangalie, alafu makalio myageuzie huko, alafu muende kinyume nyume. Yaani kuhusu pesa mtaalamu, hata usijali. Kama yule Leila nikimuona anaendelea kuteseka kule, yaani kila nitakayokuwa napata, iwe shilingi 10, iwe shilingi ngapi, nitakuwa nakuletea wewe. Sawa, tuondoke udugu wangu. Kalale na kulala. Aha, mbona gani? Binti yangu, Abe baba, nimewapa mitihani wewe na kaka yako, lakini kaka yako ameonyesha kumbwela, amefeli mtihani, ameshindwa kabisa hata kujikaza. Anaonekana ni mchele yule mtoto wa mama, ila wewe umejitahidi, umefaulu mtihani wangu. Sasa basi, leo ninakuongezea nguvu. Tena nitakupa nguvu zangu zote ziwe za kwako. Nitakupa kila aina ya nguvu. Hakuna mtu yoyote atakayekusumbua. Umewaona hawa? Hawa wote ni nguvu zangu. Wametoka kwenye ubavu wangu. Hivyo basi, mimi nitakupa nguvu maradufu. Piga magoti kisha nikupe nguvu. Muda wa kukupa nguvu umewadia. Wewe ni mwanamke shupavu, tena jike la simba, mwanamke mashuhuri. Sasa nakupa nguvu zangu zote. Jikaze, nguvu ziingie. Angalia usije ukaachia ushuzi, ukaachia kifurushi. Jikaze. Do, nguvu zangu zote umechukua wewe binti yangu. Sina nguvu tena. Yaani hapa nimekupa nguvu za kila aina. Nimekupa nguvu za kike, nikakupa na nguvu za kiume, nimekupa na nguvu za giza. Sina nguvu tena. Umekuwa na miguvu kama yote binti yangu. Sasa umekuwa simba, tena simba jike, aka simba dume. Hakuna boya yoyote atakayekuzingua. Wewe umekuwa jitu la milaba minne.
Samahani, najua nimekukosea, najua nimekushtua sana, lakini nisamehe. Alafu kuna kitu natamani nikwambie. Ujue nakupenda sana. Samahani, najua nimekukosea, najua nimekushtua sana, lakini nisamehe. Alafu kuna kitu natamani nikwambie. Ujue nakupenda sana, nakupenda sana, nakupenda sana. Wewe umepajuaje nyumbani kwetu? Samahani dada, najua nitakuwa nimekusumbua sana, lakini mpaka nimefika hapa nahitaji msaada wako. Hata hujanisumbua, mimi mwenyewe nilikuwa na mpango wa kuamka. Karibu sana. Afadhali pia kama nitakuwa sijakusumbua. Dada, nimekuja hapa mimi, naomba unisaidie. Nimefika kwa yule mganga lakini amekataa kunisaidia mimi pamoja na dadangu. Dadangu Majuba yuko serious sana, naomba. Anahitaji msaada wa haraka sana. Sasa kwa nini akatae kukusaidia? Hata mimi sielewi kwa kweli. Pole sana. Basi sawa, tutaenda wote, niende nikajaribu kuongea naye, na imani atakusaidia na kila kitu kitakuwa sawa. Nashukuru dada. Karibu, jisikie uko huru, hapa ni nyumbani. Niweza nikakupatia chochote? Asante, nashukuru. Haya, basi sawa. Msogeza kwa mela kuku. Ushaanza. Happy shogangu. Yaani haya mambo naona kama visa yanaenda mbele nyuma, nyuma mbele. Yaani ninavyoona matawi yamekuwa chini, afu mizizi imekuwa juu. Hivi Aisha, mbona wewe huishwagi maneno? Haya, sijui mizizi, chini juu, chini, mimi hata hakuna hapa ninachokiona. Ninachokijua mimi hapo nisuke fuvu langu niende zangu nyumbani. Yaani ndo shida yako hiyo shogangu, na wewe ujiongezagi. Yaani unakaa hapa kitani lakini uelewe hata kinachoendelea. Sasa usichokijua ni sana usiku wa giza. Shoga yako Leila kaniagiza kwa mwanaume nikamtongozea. Taarifa unayo sasa. Inayo kali. Naambie ni mwanaume gani hapa kijijini anaweza kumpenda na kumkubali mwanamke kama yule ana mikosi nuksi. Niambie kukupa shilingi ngapi kupambania hilo dili. Usinichekeshe na wewe. Yaani hivi unavyowaza wewe yule anaweza kaa na hela ya kunipa mimi ili nimfanyie kazi. Alafu na wewe ni mwanaume gani atakayemkubali yule? Hivi umesahau tulichomfanyia na wewe. Hilo nalo neno. Yaani yule atakaa hivyo. Ila shogangu sasa nataka nimnyoshe. Unajua nataka nimnyoshe. Unataka nimfanyie nini? Wewe ngoja nitamfanyia drama. Yaani hivi. Ngoja. Mimi nakuunga mkono ndugu yangu. Endelea tu kunisuka niondoke zangu mimi. Huo mchongo wote nakuachia wewe. Maana ndio master plan. Vuli akalungulila, vuli akalungulila, vuli akalungulila, vuli akalungulila. Karibuni sana. Asante sana mtaalamu. Mimi ndo naitwa mganga nywele mbili aka wapelekee moto. Semeni tuingizie nywele mbili. Tuingizie nywele mbili.
Semeni tuingizie nywele mbili. Tuingizie nywele mbili. Vuli vuli akalungulira. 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 Nywele mbili. Kama nilivyozaliwa, nikiwa uchi au nimevaa, umefuata nini katika kilinge changu? Unanifurahisha sana. Hujaacha tu tabia kutapeli watu. Jackie, mbona kama tumepigwa? Maana ama uzauza sielewi. Siamini. Hivi mtaalamu, unatuhakikishia tukitoka hapa tutakuwa matajiri? Ama alivyosema huyu kuwa umetupiga? Na kama umetupiga, tunaomba turudishie pesa zetu kabla mambo hayajawa mengi. Ulishawahi kupelekewa moto kwenye kiwanja cha mpira afu kashindwa kucheza? Nywele mbili. Uwarudishie pesa zao sasa hivi. Sirudishi. Kwani wewe unatakaje? Kama ukitaka mbwai, hata mimi naitaka mbwai. Ukija kishari na mimi nakuja kishari. Utakavyokuja ndo nitakavyokupokea. Unataka nini? Unasahau kama mimi ndo negro. Nywele mbili unanipandisha hasira sasa. Warudishie pesa zao. Metu msepelne kalta. Mujia pukiriza uleti neike. Oli mena fatika tauni. Mujia kela choldo. Nywele mbili warudishie pesa zao. Sirudishi. Wewe boya nini? Unasemaje? Warudishie pesa zao kabla sijageuza kwa kojoleo. Masala. Mama Sala. Nini jamani? Mjongo. Nini? Sala. Kaenda wapi? Mimi mwenyewe sifahamu. Furaha yangu ni kuona watu mnaishiwa pawa, lakini mimi sitaki kabisa swala la kuishiwa pawa, na hata baba yangu anachukia sana hicho kitu. Tafadhali usifanye hivyo. Hiyo ndiyo maana halisi ya furaha yangu na amani kwenye ndoa yangu. Kama tuna tofauti mimi na wewe, tafadhali naomba tumalize sisi, lakini mtoto hahusiki kwa lolote na wala hajakosea chochote. Au nikiteketeza hicho kitoto chenu? Dada, nakuomba. Niko chini miguu yako. Naomba mseme mtoto wangu. Sema familia yangu, nakuomba tafadhali. Kwani lengo lako hasa ni lipi? Maana umekuwa ukinifuatilia sana na ni kwa muda mrefu. Oh. Unataka kujua mimi lengo gani? Acha nikuonyeshe kwa mimi na lengo gani.
Fanya kitu mwokoe wanao, la sivyo utapoteza kabisa. Ficho inaficha mengi, kwa macho huwezi yaona, yanayofanyika kwa siri. Ficho inaficha, hata ukijaribu kwenda mbele, kwenye ficho bado utavutwa nyuma. Kama giza huwezi ona ubaya, wamejaa roho mbaya, yani binadamu wabaya, hawana kataya. Hata yule naye mwamini anakwasaga mabaya. Ficho, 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 ficho. Unakumbuka ile issue iliyotokea kwa mganga? Unajua mimi bado inanichanganya sana akili yangu. Jackie, shauri yako. Mtoto wa kiume anachoka kiasi hiki? Kaza. Afu nikwambie kitu rafiki yangu. Mafanikio yanahitaji kumwaga damu na sio kumwaga jasho. Bila kupata mganga mwaminifu, vitu vingine tutaviona kwa mbali watu wakimiliki. Naitwa Negro. Mimi ndo Negro. Msiogope vijana. Mimi sio mtu mbaya. Mimi ni mtu mwema kabisa. Na kama ningekuwa mtu mbaya, nisingewaambia uchafu wa yule mganga siku ile. Yule mganga nywele mbili alikuwa ni kijana wangu. Nilikuwa nikimtuma katika kazi mbalimbali. Kijana wa kazi? Kazi ipi? Unataka kujua? Ni kazi nzuri sana, yenye matunda na maneno ya nchi. Nilikuwa nikimtuma sehemu mbalimbali. Alivyojua baadhi ya vitu na kupata uwezo wa kupotea, akaamua kushawishi vijana wote kwenye kundi na wakaondoka. Nimebaki mimi tu na mshangazi. Kama mtojari, nipo tayari kuwafanya muwe matajiri na kuwafanya mpate taji la moyo wenu. Lakini kama mtakubali kuungana na mimi, tuifanye hiyo kazi. Ondoke. Ondoke jamaa. Karibuni kwenye utawala wa Negro. Unamwaminije huyu? Yanayofanyika kwa siri, ficho ineficha. Hata ukijaribu kwenda mbele, kwenye ficho bado utavutwa nyuma. Kama giza huwezi ona ubaya, wamejaa roho mbaya, yani binadamu wabaya, hawana kataya. Hata yule naye mwamini anakwasaga mabaya. Ficho, ficho,
Ficho, ficho. Ficho, ficho. Ficho, ficho.